Habari. Karibu, leo tunapika chips. Chips tunatumia viazi mbatata. Tutachukua bakuli la maji, kisu na mahali pa kuwekea uchafu. Kwa hiyo naanza kumenya kama hivi. Naweka kama kijiko kama hivi. Tayari tunaenda kutoa kwenye mafuta. Hapa kuna kitunguu, kuna giligilani, kuna pilipili mboga, pilipili hoho, karoti, kuna nyanya, chipsi, tutaweka chumvi na pilipili manga kidogo. Tunaweka kitunguu. Kwa hiyo hizi ndo chipsi masala zetu. Zinaonekana zina mvuto. Alafu tunakula ni kama unaweza kula na kijiko na uma na mkono kama hivi. Tamu kweli. Karibuni. Channel Toro is Gerimash. Channel Toro is Gerimash.